Okay, your host is Margaret Mushiri. I'm so humble before the Lord for the day that He has given us. And today we have testimonies that the Lord has done. And the Lord is using Bishop Rahab Muthoni to make many testimonies. And today we are here where we have got testimony what the Lord has done. And we are very, very happy. We have our guest here. And so they give us a belief story about themselves. Thank you. Mother Niagosho. Okay. Toko da tomenye mbote tungoku waku. Na toko da tomenye maritwa maku. Na kule umete uhuo. Maritwa maku wajitako Naomi Guta. No, yonu mudhuri waka wajitako wajestasi guide. Gaka nika kana gako wajitako rusu wa ilimo. Na goko tuwe nodhi kina goko. Nite kimwanda ni abasho kumiye muno Jesu nitibe tekia makiria gai akoyijeire na omothe twego kugwaku turenda kumenya kya makiu gai akoyijeire tondo he andu ku marenda kumenya tu no twenda utwire amari twajitago na umiduta uyu ni muthuri wako itago just start ide gaka nde gatago rosi wa ilimo na kia makiria gai ani geire kugera kwe bishop Rahab Muthoni negeza mwanoi wako ahone mwanoi wako donde e murwani akiabiria goita mamina gukorora na gwathimura nido ile kinyangi mutola thibitari itagwa nyayo ward na riria kukinya nyayo ward mwana akiheo dawa diko izato mwana akiura thauti na riria mwana aorire thauti tukimucokia kuo ringi tukirwo mwana ni oraga thauti na akiheo dawa akigarurirwo dawa aheo ingi mwana agithuka makiria tui mwana no ekuhona ariri athukire makiria tukioya ikinya ringi tukimutwara thibitari itagwo ngotinago riria twamutwarire mwana wakwa ni mamuoire na mwana agikorwo ehari njuru muno tondu mwana uyu ni ari muibu maguru na githuri kiari kiumbu na hindi iria mwana uyu mamuroririe uguo ri makiona mwana uyu ena thina muingi niguo twahurirwo mbica na riria twahurirwo mbica nicio ici twahurwo mbica ici ri mwana akioneka githuri giki kina thina na ngoro ni nene muno niguo matwirire no nginya tue ikinya tuthie Kenyatta na niguo twagikire tukirwo tugithie Kenyatta ngihurira Bishop Rahab Muthoni ngimwira mwana wakwa ndi muhote muno haya riria mwana ucio ariraga nitariraga kaundu na nikahotekire niguo ndanyitire mwana uyu ngiona piu mwana uyu ni guthie arathie ndi ambulance ni ngithie ri Okay, acha sasa tusikie kutoka kwa baba mtoto. Okay. Kwa majina mimi naitwa Justus Bwire Ndera. Mimi ndiye baba ya huyu mtoto Rosi Wairimo. Huyu ni mke wangu Naomi Nduta. Kwa hakika jinsi mlivyosikia mama akisimulia. Kwa hakika mambo hayo yalikuwa hivyo. Na tulipoenda hospitalini Mungu alitutendea maajabu. Maana wakati tukitoka huku kielekea Kenyatta mtoto alikuwa hali mbaya. Lakini kufika kule kupitia maombi yenye mama alikuwa amepiga simu kwa bishop akatuombea mtoto akaweza kusikia vizuri tukiwa tumefika pale hata hizo oxygen akatolewa alikuwa anawekwa hata anatoa anajitoa mwenyewe so mambo hayo yote yanafanya mimi najisikia nikiwa mwenye furaha sana kuona mtoto wangu akiwa amepona kabisa na hana shida yoyote kwa sasa hana shida yoyote mtoto amepona na tunashukuru Mungu